Sorry, I'm late, Kevo. Nilisa kumeza dawa zangu. Jemuti yako ni wewe ni msik? Nilikuona nje ya clinic on Saturday. Zee kuzo. Actually, niko sawa. Kwa nini ulikuwa huko? Tushie teke teke. Tutabonga leta, sawa? Okay, sawa. Nitashow Kevo nini sasa? Nimshow anything. Carol, uko home? Yes, I am, little sister. Na nimekuletea some bangles. Asante. Oh, na sasa, ilifikiri utakuwa happy. Nini mbaya? Kevo alikuwa nataka kujua kwa nini nilikuwa clinic. Na nikashindwa kitu ya kusema. Siko shoka nataka ajue that. Niko HIV positive. Na understand. Disclosure inaweza kuwa issue tricky. Lazima uthink carefully kama unataka kumwambia na when na vile utaifanya. Disclosure? Ndiyo. Hivyo ndo tunaita kuambia mtu about your HIV status. Umeambia mtu yeyote? Yes. Nilidisclose status yangu kwa Kilunda. Kama boyfriend wangu, nilitaka ajue ndio sote tujiprotect na to practice safer sex. But Kevo ni kuzo tu. I thought alikuwa best friend too. Ni best friend yangu. Lakini, hiyo imanishi ni mwambie everything. Kudisclose status yako ni a big step. Na ni wewe tu ndo ta decide ka una trust Kevo enough kumshow. Na uneza take time yako, hakuna rush. Kilunda alisema nini vile ulimwambia? Alikuwa mkind na msupportive. Lakini pia alini time kusort out feelings zake. I'm glad nilishare na yeye. But siko ready kuambia other people yet. Kwa nini? Kwa sababu HIV haini define, ni part of who I am. Lakini watu wengine wanaiona vi different na wanaweza kuwa unkind. Perhaps ni kwa sababu hawajui enough, ama inamaanisha nini kukuwa HIV positive. Hiyo ndio inanisikia most. Inaweza kuwa unfair, na ndio maana unafaa uthink carefully about the pros and cons ya kuambia mtu. At times ina work out vifiti. Na inaweza leta relief na support. Ina make sense. Nitaifikiria hii weekend. Sasa, nionyeshe hizo bangles. Kevo, kuna story nataka kukushow. Naam.